Chenina mbulamu wange china insurance. Mune tegeleze bulunji. Chovula wano msajia ndi wa mwaga la mofira. Kwa msajia yampe mpete liko insurance. Nyabo! Linda ko, otupuka speed. Hey. Mwami vinde. Eno yosi ya 8 milioni. Chenina, baitha inange nine chintu eche bei mbulamu wange. Wenje ukanira na yeje nsoko kujako nentunda. Allahu akbar. Bwesagalo no msajja mbani ne kazori ku mutwe. Mundeke mwagale. Msajja mkole debye sira banga ko. Empeta. Kati ani amanyi ani yali amanyi tso kwamba le empete suka 8 million. Ene suka 8 million. Yeye kano kama toka kama mtu kalamba. Are you sure? Allahu akbar. Mwana yogeranga munyiga.